Tuko 2025, bado tungali na maumivu makali ya kuondokewa na Rais Magufuli, mtetezi wa wanyonge. Mwamba, tutakukumbuka daima kwa wema uliotufanyia na kufungua akili zetu kwamba Tanzania sio maskini, inaweza kujilisha bila misaada kutoka kwa manyang'au. Kila nikikumbuka tarehe 17 Machi 2021 ninatokwa na machozi. Machozi ya kweli, sio machozi ya mamba, kwa sababu shujaa wetu ndio ulitutoka na kutuachia pengo kubwa ambalo ni ngumu kuliziba. JPM, umelala usingizi wa milele, ila bado unaendelea kuishi katika nyoyo za Watanzania, kwa sababu ulihakikisha keki ya taifa inanufaisha Watanzania kwa kupigana na wala rushwa. Mzee, ulionyosha mafisadi wakabaki kama moja. Mwamba, haukutaka uzembe wala mazoea kazini. Kila mzembe ulimtumbua hapo hapo, hali iliyoleta nidhamu na heshima makazini. Watumishi walikuwa watumishi kweli kwa sababu walikuwa wanyenyekevu. Watanzania tulikupenda kutokana na ukweli wako. Ulisema ukweli bila ya kuogopa chochote. Haukuweza kukaa na kitu moyoni. Uliongea kilichopo bila kujali cheo cha mtu. Kipindi chako cha uongozi ulitujulisha kuwa rasilimali zetu zinaibiwa na wahisani ambao wanakuja na sura ya kusaidia, kumbe ndio wezi wakubwa. Ulipitia upya mikataba ya madini na kujenga ukuta pale Mererani ili Tanzanite istoroshwe. Inauma sana kukupoteza mzalendo wa kweli kama wewe. Uliyetoa maisha yako kwa ajili ya Tanzania. Wewe ulikuwa na chembe za Thomas Sankara na Gaddafi. Ndio maana ulipigana vita na mabeberu pamoja na viongozi wa chumia tumbo. Utakumbuka sana Magufuli kwa sababu enzi ya uongozi wako ulituonesha wezi ambao wanatumia mwamvuli wa chama au kukupongeza, kumbe walitaka kuficha maovu yao. Kipindi chako cha uongozi kilikuwa ni baraka kwa Watanzania wote bila kujali tofauti za kisiasa. Walijenga imani kwa serikali yako, hata wapinzani walikupigia kura, na kama haitoshi, kwa maneno ya chini, baadhi ya Watanzania walikuwa tayari utawale zaidi ya miaka 10. Kifo chako ni pigo kwa sisi wanyonge, ila wale ambao uliwabana watakuwa wamefurahi kwa sababu wametoka kifungoni. Tunakukumbuka na tutakukumbuka daima, shujaa wetu, japo haupo, ila maneno na matendo yako yanazunguka katika nyoyo zetu. Makala hii imeandaliwa na kusimuliwa nami Omari Madiva.